akaendelea kuongoza wa Kenya kwa heshima kwa miaka 24 na akawacha na heshima. Akakuwa na heshima na yule ambaye alimfuatilia hata kama haikuwa choice yake. Akakuwa na heshima na mzee Mwai Kibaki. Wakati mimi nilichukua usukani mwaka wa 2013, nilikuwa na shida sana kuja hapa kwa sababu mzee lazima nikiingia asimame aseme karibu mheshimiwa rais. Sasa mimi namwambia mzee hapana, siwezi. Hivyo sivyo mambo inaenda. Sasa wewe ndio uko na serikali, wewe ndio kiongozi, hata mimi lazima nikuheshimu. Wenzangu, uongozi mtapata. Hamna shida. Lakini tafadhali, tafuteni heshima na wenzenu. Tuishi kwa heshima. The arrogance that we see in today's leadership raises many questions as to the future of this country. It does. And I would plead with all my fellow leaders. Hakuna mtu mkubwa ama mdogo kushinda mwenzake. Hakuna mtu ambaye hana nafasi ya cheo kwa sababu hiyo nafasi inapeanwa na Mwenyezi Mungu kupitia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hata ukitukana nani namna gani, hata ukifanya nini kwa nani, hata ukiwa na hasira ya aina gani, hiyo haitasaidia. Lakini heshima na unyenyekevu na utulivu wako Mwenyezi Mungu atakuonea. Kwa hivyo